contractor mkubwa sana. Eh, nimekukubali. Yaani nataka hapa ungetaka tutoe kwa gorofa juu tunatoa gorofa. Ah ah, hivi hivi nilivyo nataka nyumba ya chini. Mimi napenda chini, chini chini ndo kuzuri. Sasa? Sawa. Mimi nasafiri. Ndiyo. Lakini nikasema bwana itakuwa sio kitu kizuri, kazi mmefanya kwa uzuri, baki mambo madogo madogo tu ya finishing, niwaache bila kuwapa riziki yenu. Kweli kweli. Kuna ujira nimekuja nao hapa bahasha, kila bahasha moja hapo ina pesa kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo nadhani wewe ukiwa kama engineer utamaliza, utahakikisha hizo pesa mnazitumia vizuri, kwa sababu nitakaa kama wiki mbili, mkimaliza hela haraka haraka hakuna mtu akuwapa hela mwingine. Sawa sawa, haina shida. Au sio bwana? Eh, sisi tutatumia kwa uweledi. Kwa uweledi. Kwa hiyo baada ya muda gani unarudi? Baada ya wiki mbili. Sawa, haina shida. Eh, wiki mbili, wiki tatu, wiki. Yaani kikubwa ili mradi nisafiri tu njitietie ubiza. Sasa tushazoea kukuonaona hapa. Ah, sasa hii nataka nikae mbali, kwa sababu nikija hapa kuna vitu vinakuwa vinazidi, mara maji, mara sigara, hivi hivi. Vile vinakuwa vipo katika budget. Ah, ya sawa, sawa. Bwana kazi yako nzuri bwana. Ah, shukrani sana. Ah, shukrani sana. Ningekuja na kofia ningekupa. Ah, na shida. Kazi nzuri bwana. Basi sawa mheshimiwa. Mimi nikutakie tu safari njema, tunasema bon voyage. Bon voyage. Eh. E, ni sawa. Sawa sawa. Haya, hamna shida. Bon voyage. Taratibu barabarani. Haya, hamna shida. Haya. Vijana nakuagia huko. Ah, waambie bwana hataki wanione wewe utaanza mizinga hapo. Vijana? Eyo. Boss kacheka leo. Naona. Nimekuja na basha kabisa. Wazi wazi, sitaki kuzificha. Mhm. Hii lovimba vimba hii ni ya kwangu. Manager contractor mwenyewe kabisa. Unapenda kujipendelea ndugu yangu wewe. Tulia wewe. Alafu hii kwa ajili yako. Sawa. Hii kwa ajili yako mimi. Alafu hii utampitishia bwana Mamboende. Ah, okay. Sawa. Sasa unajua ukiweka hapo unaonekana kama afisa fulani. Si lazima uzininginize. Taarifa kutoka kwa boss. Amesema kwamba yeye hatorudi hapa mpaka baada ya wiki mbili tatu. Sasa ile hizo wiki mbili tatu ni lini anarudi? Sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa ambacho nawaomba, hizo pesa mtumie kwa uangalifu mkubwa. Sawa. Sawa sawa. Toka hapa, nenda nyumbani kwako, panga mikakati yako na familia yako. Hizi wiki mbili tatu hapa hakuna hela tena. Na tuna mkataba na huyu bwana. Sawa. Jitu tumeelewana? Kuomba karudi tena. Ndio ile posho nyingine tutamaliziwa. Ah, mimi binafsi nikizungumzia kama timu, mimi ndo nitalifanyia kazi. Sawa. Eh. Sawa, na wewe msisitizie sana Mamboende, maana Mamboende yule bwana yeye ndo mtu wa watoto. Hilo alina shaka boss. Sawa. Pelekea Mamboende. Niye fanyeni Mamboende, hakikisheni hizi mbao mbao zote mnazihifadhi katika kile chumba cha mwisho kule, sawa bwana. Haina shaka. Kabla tujagana hapa, tunatakiwa tujue tunapokwenda ni wapi. Huu muda tutakiwa kwenda nyumbani. Huu muda tunatakiwa tukapate kiburudisho. Ah, muziki. Hapana, sina maana muziki. Tunatakiwa tukapate burudani za koo, burudani za mdomo. Ili koo zipambe, koo zibambe, koo zikae kwenye form, koo zinatakiwa zikae kwenye line, zifurahie kwa kazi tunayoifanya. Umenipata mamen? Mamboende. Eh, hivi na maana ndugu yangu, ushauri wa ndugu zako yani wewe hauja kuingia klini kabisa. Upi? Mbona una masikio mawili? Ina maana ulichoambiwa pale hujajisikia. Mamboende. Mm. Kazi tunafanya kwa shida. Sijui unanielewa. Ndio. Katika mazingira magumu, kazi ndiyo ni ngumu. Ndio. Unapata hela tena unataka ukaitumie siku moja ndugu yangu. Tuna madeni chungu mzima. Kuna maendeleo, kesho hujui. Kwa nini usiwekeze hela ndugu yangu ajili ya kesho? Sisi mbembe, kazi tunazofanya ni hatari. Wewe juzi umepigwa na korobao. Aya ndugu yetu yule juzi kaangukiwa na kipima maji. Ukiachana na hivyo, matofali yanatupa hali ngumu kwa kweli. Mimi juzi nitakiwa nakukana tofali mguuni. Nikalikwepa, ni Mungu huyo. Tunatakiwa mamen tutumie nguvu, tutumie akili, tukapate kiburudisho, tukapate hata vibia viwili vitatu. Tukikosa bia basi tupate hata kipima kinini cha kupima kile ndugu yangu, tukonge nyoyo. Wewe unaenda mbembe, hatuna kiburudisho zaidi ya burudani ya hii ya pombe mameni. Hivi Mamboende? Eh. Sasa hivi una nguvu? Ndio. Unajua kesho utaamkaje? Mungu ndiye anajua. Sasa Mungu anajua. Ukiamka naumwa, wekeza hela kwa ajili ya kesho ili kesho utakapokuwa una nguvu kama sasa hivi ulivyoamka hivi kusaidia kesho ndugu yangu. Maana unakuwa una akili. Unakuwa kama mpumbavu ndugu yangu, maana nakufahamu vizuri ndugu yangu. Vipi? Mbembe.
fedha ninazomiliki mimi au fedha ninazopata mimi kwa hali ngumu, natakiwa nipate burudani ya kutosha, natakiwa nipate burudani ya kufa mtu, natakiwa nikonge mnyoyo wangu, moyo ufurahi kwa sababu kazi ninayofanya ni kazi ngumu. Mwili unauma, kuna siku mimi mwili unauma kwa kweli, lakini natakiwa nipate burudani, niamke niamke na vibe, nikiamka sina vibe, nikaamka sina hela. Maisha ni yale yale mameni, change change change, life is gone mameni. Kwa maana naona ndugu zako hujafanya kazi. Maneno gani? Yale mwana? Mm. Wale wana maisha yao na mimi na maisha yangu. Wewe una maisha yako. Lakini mimi na wewe tumeendana nyota. Mbembe, ukiona nakwambia maisha yangu, basi mimi na wewe tumeundana nyota. Nyota yako na nyota yako zimekaa hivi kwenye fomu. Na ndio maana nakwambia tunatakiwa tukapate pombe. Tukosa pombe kali kali hizi tupate tabia. Mbili moja, wewe mbili mitatu tumemaliza. Umenipata? Ikishindikana hiyo, ikishindikana kabisa hivi. Twende pale bondeni pale. Kwa makei pale. Kwa makei pale ana vya kupima. Mimi naweza ngakukopea wewe. Ela yangu mimi naiweka pale. Hamka kukopea wewe baridi. Mimi kifupi ni kwamba hivi, wale ndugu zangu mimi nimewaelewa vizuri sana. Mawazo yao ni mazuri na kujenga maisha. Sasa mimi hapa labda ni kuache tu. Mimi naenda. Mawazo yao nimeelewa vizuri na nitafanyia kazi. Well done. Goodbye. See you later. Acha mambo yako ya kijinga wewe mbembe, wewe mtu mzima. Ih, lakini jamaa huyu mwanangu anaongeaga pointi huyu. Hao watu wanaonyoaga mapanki yao wanaongeaga kwani wanaongea pointi za maana kabisa. Nimemwelewa. Baridi mwanangu, garden shit mameni. Nimekukata, nimekupata. I got you mameni. Mbaya sana. Watu wana roho mbaya sana mwanangu. Yaani mwanadamu ana roho za kizandiki. Watu wana roho mbaya mpaka unasema, "Ee, hao ni watu aina gani hao mwanangu? Wamefanyaje tena?" Mimi mwanangu jana limenitokea tukio ambalo sijaamini. Tukio ambalo ni la kimwaka, tukio ni ambalo lina kimataifa. Tukio ambalo la kufunga mwaka ndugu yangu. Mimi sijaje kutokea na tukio la namna ile mwanangu. Tukio ambalo linakutisha. Nikimwadisia mwanadamu aina yoyote, mtu aina yoyote, mwenye nyongo, mwenye figo, mwenye ini, lazima atakuonea huruma mwanangu. Sasa mwanangu, bora wewe. Yaani alionikuta mimi jana mwanangu. Yaani bora wewe mambwende. Yaani mpaka kuadisia nashindwa. Yaani nimekuta na matatizo makubwa sana jana ndugu yangu. Yaani mwanangu umekaa ukasema hapa nilinganishe tukio, nilinganishe matukio. Tukio la mambwende na tukio langu linaendana. Sikia mwanangu, usilete Tanzania mwanangu. Yaani Mtanzania kumwambia mimi njaa inaniuma. Anakwambia njaa yako haiumi kuliko yangu mimi. Yangu inauma kwenye figo, ya kwangu inauma kwenye tumbo, ya kwangu inauma kwenye ini. Oya, usilinganishe tukio lako na tukio langu. Tukio langu lina uzito kuliko la kwako wewe. Sio umenipata vizuri mwanangu? Ishi hapo hapo. Sasa sikiliza mwanangu. Bora ulivyokuja wewe. Umekuja hapa mwanangu. Mimi nimeamka sina hata shilingi 10. Natakiwa tutoke hapa tukapate chai pale kwa Maspendeki. Sasa mwanangu, bora wewe shilingi 10. Yaani mimi nimeamka asubuhi. Nimekwambia leo nikuta jana ni makubwa, bora wewe. Yaani hapa nimeamka asubuhi nikasema hapa niende kama mambwende. Pengine akaenda kunota chapati mbili na chai, mambo akawa vizuri. Yaani sina hata senti sina. Yaani mwanangu leo nikuta jana mwanangu, yaani mpaka kwa hadisi anashindwa mambwende. Nielewe. Sasa sikiliza ndugu yangu. Tuachane bora wewe tuachane na hivyo vitu. Twende maskani. Tukishafika maskani, hatukosi cha kufungua nyota, hatukosi cha kufungua kinywa. Tukishafika pale hatuwezi kukosa hata shilingi 50, hata kazi ya shilingi 20 hatuwezi kukosa. Tunatakiwa tukaze buti mwanangu. Mwanangu hapo ndo muongea cha maana, hapa na ubao ndugu yangu. Mimi hapo ndo muongea maana, hapo ndo nakubaliki mwanangu. Hai, nataka kusubiri nikae kidumu. Wazee. Naona mazoea mabaya sana.
Jana watu tumetoa hela, watu tumeenda nyumbani, tumesema kabisa tutarudi kazini na bosi hajulikani anarudi lini. Kila mtu akae nyumbani, yale pensheni yake atulie na familia yake. Lakini jinsi mnavyojifanya mnaipenda kazi, mmekuja tena hapa hapa kijiweni na hamna kazi. Kwa mimi lazima nifike hapa. Uende ikatokea tenda nyingine alafu nikawastua vijana wangu. Lakini sasa nyinyi kwa kujifanya mnaipenda sana kazi, mmekuja tena kijiweni. Tunataka tupikuane. Bwana Mambwende, unaona bwana hela yako umetumia vizuri sana, umenyoa, umepiga Timberland ile kama ya nani? Alimwaga mpaka 7 day ile, sijui nini na nini nini Monday. Yule nani nini Saturday, Friday. Anaitwa nani yule? Bwana Morrison. Nani yule mbaye nyimbo hiyo? Craig David. Craig David. Yaani wewe ni kama Craig David sasa. Kumbe watu wazuri bwana, wanapendeza. Sasa tukifanya kazi pale mjifanye mnajichafua chafua ili bosi akikuona ndio kanaona fanya kazi kubwa, ulipo hela nyingi. Wakati mimi ndo najua balansi yako, sio unajichafua chafua bwana. Si hivyo kabisa, unaonekana very beautiful man. Safi. Ya ndugu yangu, ungejua kilichonitokea jana. Eh. Acha tu. Mungu ndo anayejua. Yaani Mungu ndo anayejua kusoria ile ilotokea jana. Hakuna wewe ujui tatizo lako wewe brother Beni. Yaani sasa unaonekana sasa katika bondi sa mwako tofauti kwa na machoka yako eh. Bado unajichafuaga, unaonekana ndo unafanya kazi sana. Kumbe unajipaka paka. Sikuwa umemputa unajipaka paka wewe. Kaji paka paka ali machokaa nini nini anajifanya ndio yani unafanya kazi, acha mambo yako bwana. Sio unajua sasa usikuagiza. Mbona umepoza poza nini? Unajua bwana mkubwa. Mimi nadhani kila mtu hayuko sawa na kila mtu ana siri ya kitu alichokipata. Mimi kikweli nina jambo zito na ni kubwa sana ambalo limenikuta. Na ninashindwa nianzie wapi kuwaelezea. Yaani sijui nianzie wapi. Kagaso ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa naona tu mmekaa kimya. Wala bwana nimekuja hapa najiongelesha mwenyewe najifurahisha. Wewe unaposema kwamba umepata tatizo kubwa, wewe hujapata tatizo kubwa. Mimi tatizo langu ndio kubwa. Yaani kiume nashindwa nianzie wapi, lakini kiukweli kwa sababu nyenyewe umelianzisha inabidi mimi niongee. Tatizo lako ni dogo. Yaani bora wewe la kwangu mimi. It is a very big disaster. Bwana mkubwa unaposema kwa ni bora wewe hapo. Yaani bora nyie. Kuliko lilonikuta mimi. Mimi ni mkubwa. Mimi nimewasikiliza wote. Nimekusikiliza vizuri na bwana Kilangazo pamoja na ndugu yangu. Lakini tatizo lile lilonikuta mimi, yaani bora nyie. Blogojo, jamani sikilizeni. Kila mtu hapa anasema anapata tatizo lake. Kila mtu akisema akae aanze kumlalamikia mwenzake hatutopata jibu kamili. Sawa? Wewe unasema una tatizo, huyo sijui bora wewe, huyo bora nyinyi, bora huyu, bora nini. Mimi nasemaje? Tujue tatizo la moja baada ya mwingine kiukweli. Sawa, sisi wote wanaume tunaambiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tusikae kulaumiana. Kila mmoja aelezee tatizo lake. Kwa sababu kila mmoja anaamini kwamba tatizo lake ni kubwa, ila mimi mwenyewe nasema bora nyinyi. Sasa hapa tufuate mkono jinsi ulivyo. Ladies first, upande huu ndio wao wafei. Ataanza Kilangazo, akitoka Kilangazo kwa sababu mimi ndio mkubwa the big boss. Alafu atafuta huyu, atafuta na huyu, alafu mimi nitapima uzito wa matatizo yenu afu ndo nitaleta la kwangu ubaona. Haya wafei, anza. Unajua sina budi kulielezea ili kwenu kwa sababu nyenye ni timu alafu ni kama ndugu. Teamwork. Unajua bwana mkubwa, tangu siku ya jana tulivyopata zile pesa, nadhani ulisisitiza sana kwamba hizi pesa jamani tuzitumieni vizuri na kwa uweledi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kwa sababu bosi wetu kama tunavyojua kwamba amesafiri na haijulikani lini anarudi. Kwa mimi baada ya kutoka pale nikaona nisiende zile sehemu zangu. Bora nirudi nyumbani. Kwa moja mimi nikaelekea nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani nakusalimia mke wangu, habari yako? Tatizo nini? Mbona sio kawaida yako? Nishakwambia mara nyingi sana. Unapokuwa haujisikii vizuri, sio lazima ufanye shughuli za hapa nyumbani. Mimi mume wako nipo, naweza nikaja nikakusaidia. Sasa angalia, umetoa nguo, unafua, lakini kufua kwenye hata haufui. Unajilazimisha kama unaumwa, usiniambie mume wako. Kwa nini unajilazimisha na mashughuli ya nyumbani? Nini tatizo?
na kusalimia upo kimya, haunijibu chochote mama yako na sio kawaida yako. Haya, hebu niambie una matatizo gani? Nazungumza na wewe mke wangu, una matatizo gani? Hiyo nini hiyo? Ah. Hizo kondomu za mke wangu hizo. Kwa hiyo kama ni kondomu mimi ndo nimezileta mundani. Eh? Mimi ndo maana nakuuliza kwa sababu wewe ndo umenionyesha, lazima nijue umezitoa wapi kondomu. Zimekujaje kujaje hapa? Hivi una akili kweli? Hizi kondomu nimezitoa kwenye suruale yako nikiwa nafua. Lakini mke wangu mimi sina tabia hizo. Tangu lini umeniona mimi natembea na kondomu au nikaweka kwenye nguo? Au lini ukanifumania kama mimi na tabia hizi? Kwa hiyo kama ni kondomu mimi ndo nimezileta huko ndani? Ah. Usitumie jazba mke wangu. Mimi ni mume wako. Kwa unaponieleza lazima nifikiri, lakini mimi sina tabia hizi. Sasa unapoongea sana hivyo sasa naanza kupata kumbukumbu. Kwa sababu mwenye tabia hizi ya kutembea na kondomu ni mambwende. Na wewe unajua mimi mambwende tunafanya shughuli moja. Na wakati tupo katika shughuli zetu kule, kuna muda nilibadilisha nguo kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa sababu kuna nguo ambazo tunatumia kazini. Inawezekana yeye alivoniomba suruali yangu mimi kuivali, weka hizi kondomu, lakini mimi sina tabia ya kutembea na kondomu. We usiniletee upuuzi. Shakanyaga hapa sasa. Hii kondomu ni za kwako. Na huwa zinakuwepo tatu, hapa zipo mbili. Eh? Kwa hiyo mume wangu, mkifika kazini mnabadilishana suruali? Eh? Mnabadilishana suruali, mambwini anavaa kwako na wewe unavaa kwake? Mimi sio mjinga, mimi sio mpumbavu. Hapana. Wewe ni mzinifu. Niache, nimekwambia naondoka, tena usinisumbue. Niache. Sasa mke wangu unaenda wapi? Nisikilize, naomba unipe talaka yangu. Kama talaka unipi nitafuta huko. Sasa mke wangu, unaondokaje hivyo kwa hasira? Nimesema naondoka, nimechoka kuishi na wewe kila siku. Eh? Mke wangu, kila siku una mambo mengi. Yaani mimi nimekaa hapa najituza na kaa ndani najua nina mume, kumbe mwenyewe unaenda kuchipuka na watu wengine huko. Naomba usifanye hivyo. Punguza hasira. Unajua mara nyingi wanasema fahari wawili waishi zizi moja. Lakini mimi na wewe sio mafahari. Wewe ni mke wangu wa ndoa. Sikilize. Naomba talaka yangu. Mimi nadhani haya mambo yanazungumzika. Kondomu sio sababu yeye kukufanya uamue maamuzi ya kutaka talaka. Talaka naiandaa vipi kwa hasira hizi ambazo ulikuwa nazo mke wangu? Tambua kama mimi na wewe tumekuja kuishi kwa ajili ya kutengeneza familia. Lakini kitu ambacho unakifanya unakosea. Punguza jazba. Shusha hasira zako. Nisikilize mimi mume wako anachokizungumza. Unapochukua maamuzi ya kutaka nikupe talaka, nini ambacho nakitengeneza mke wangu? Nipe talaka yangu, usakuja huko nyumbani utazungumza. Hapa siwezi kuzungumza na wewe. Unataka tukamfaidishe nani? Mimi nakujaje huko nyumbani kupeleka hizi taarifa kwamba nimeachana na mke wangu kwa sababu hii na hii na hii? Mara ngapi tunakaa mundani tunasuluhisha matatizo yetu mimi na wewe? Sembuse hili dogo. Ndio kukufanya uchukue maamuzi ya kuondoka na kutaka talaka. Sitaki kukaa hapa nizungumze na wewe. Nipe talaka yangu, niondoke, utakuja huko nyumbani kuzungumza. Naomba unisikilize mke wangu. Mimi nakupenda sana. Na bado nahitaji kuishi na wewe ili mali utengeneze familia iliyokuwa bora. Sasa ukichukua maamuzi ya kuondoka sio kujenga familia. Na familia inajengwa kwa watu wawili ambao wanaelewana na kuaminiana na kupendana kwa dhati. Mimi nakupenda wewe mke wangu. Kwa hiyo naomba unisamehe. Mimi kweli nimezini. Na zile kondomu ni za kwangu mimi. Lakini naomba samahani ili uweze kunikosea, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anaposema kwamba unapomkosea mkeo au mke kumkosea mumeo unapokiri na kumuomba samahani, hata mbingu na ardhi inatikisika. Ndio maana nakiri mbele yako. Naomba unisamehe mke wangu. Sipendi nikukwaze. Sipendi nikuuzi, kwa sababu wanaposema kwamba unapomkosea mkeo lazima muangukie. Kwa hiyo yanipasa mimi mumeo nikuangukie wewe mke wangu. Kwa hiyo umefanya makosa makusudi ili uje uniangukie. Sivyo hivyo. Nina maana kwa sababu hata wahenga wanasema pia unapomkosea mkeo katika kumwangukia lazima umletee mkufu wa dhahabu, mkufu wa almasi, mkufu wa shaba, hata wa silver. Huko ndo kumwangukia mkeo, lakini haya yote kuyafanya ni kwa sababu ya samani. Na labda tu nisongee sana mke wangu. Mimi nina chochote hapa. Hii mke wangu ni pesa ambayo tayari nimeshakwambia kwamba kuna pesa nitakuja nazo nyingi za kutosha kwa ajili ya kutimiza jambo letu. Kwa hiyo hizi pesa mimi nakupatia wewe mke wangu kama kukuomba samani. Na sitaki unipe hata senti tano. Naomba upokee mke wangu. Naomba unisamehe. Pokea mke wangu. Nisamehe. Mimi nakupenda, sipendi tuachane, nataka tutengeneze familia iliyokuwa bora. Naomba upokee. Pokea mke wangu. Samehe tayari hapa. Umenisamehe? Umesamehe mke wangu? Nimekusamehe. Asante, nakupenda.
Kwa hiyo nilifanikiwa kupoza lile tatizo ili kuepukana na kutokugombana na mke wangu kwa stari hiyo. Kwa hiyo kama nilivyoeleza ndugu zangu, nimempatia kiasi chote cha pesa na nilishamwangukia mke wangu. Kwa hiyo nikawa sina jinsi. Na mpaka sasa hivi sina hata senti tano. Yaani niko mweupe pe. Lakini kwa bahati mbaya leo asubuhi nilikuwa nimeshajisahau kabisa. Mangu. Ndio na mnyaki mke wangu. Mbona ondoka bila kuacha hela ya kula? Mke wangu, wewe pesa si nimekupatia? Tena jana nimekupatia kwenye bahasha. Sasa pesa ipi ambayo unaitaka tena wewe? Umejisahau eh? Sio kujisahau. Hapa mimi sina hata senti tano. Pesa yote nimekukabidhi wewe mke wangu. Sasa pesa ipi tena? Nisikize mke wangu nikukumbushe. Umenipa ile pesa kwa sababu nilipokuwa nafua nguo zako jana nilikutana na kondomu. Ukasema hivi umeniangukia na zile pesa ni za kwangu zote. Kwa hiyo naomba hela ya kula. Kweli mke wangu. Sasa mimi hapa sina hata shilingi tano. Lakini nakuomba nenda kwenye mihangaiko yangu. Hata mchana ifiki nitakuwa nishakuletea pesa ya kutumia hapa nyumbani. Nakuomba mke wangu. Na ukafanye haraka. Pesa chakula ije hapa. Sigusi hiyo hela hata shilingi 100. Ni ya kwangu hiyo. Sawa. Na usichelewe. Tutende kwenye nani tu. Tuende na jaramba kama linavyotakiwa kwenda. Hapo second selection. Bwana Mbembe. Tuanzie upande huo. Na wewe kimekukuta nini bwana? Asante sana kiongozi. Ndio. Jana nilivyoachana na Mambwende. Ashirafu mdogo wangu. Naam kaka. Bado hujachangamka bwana. Tano. Hizo. Changamka basi mwanangu, vipi mselangu? Leo bwana leo unaniangusha leo vipi? Asa nimekuita hapa nataka nikuagize pale pale ninapokuagizaga siku zote. Sawa mdogo wangu. Furahi basi mdogo wangu, vipi? Una furaha kuongea na kakako? Nataka nikuagize upeleke hii barua kwa dada Jasmine pale pale ninapopelekaga, sawa? Ndio. Hii barua inajieleza. Atajua Mbembe yuko wapi, atakuja. Unanielewa? Ndio. Wewe ukifika pale mpe barua wewe sepa. Sawa mshikaji wangu? Ndio. Nataka mkabasi mselangu vipi, maana kama una furaha. Tano. Tena. Ndio nataka uwe hivyo. Kwa hiyo utaipeleka. Ukishapeleka wewe sepa tu, haina shida, sawa? Afu kingine mdogo wangu. Kaja ndo. Dogo langu la faida. Nakupa hii 2000. Hii sio unampelekea dada Jasmine. Hii utanunua kama ni pipi, kama ni biskuti, kama ni maparachichi, utajua mwenyewe. Hii ni yako. Ni yako. Kuichimbie basi kwanza hiyo kabla hujaondoka. Changamka basi jembe langu. Weka chimbo. Nakutegemea. Tumemka tuelewe hapo tushapagawa. Si unajua? Yaani amekuwa kama mbwa kichea, ameingia chakala huko amekosa nyama, ameingia chakala huko amekosa nyama. Si unajua? Kodeka za mwisho mimi mwenyewe nakuwaelewa, afu na michongo yangu ambayo mimi mwenyewe ileti keli kichwani. Lakini tayari yote ishabuma. Unaelewa? Kwa hapa nilichokiona mchumba. Alichokuwa akiwaza. Yaani da. Wewe ba mtu vumilia. Labda nikwambie kitu mume wangu. Kukosa leo sio kukosa siku zote. Leo tumekosa, kesho nao siku tutapata tu mume wangu. Mimi ndo maana nakukubali sana mama mtu. Ndio maana kuelewa sana. Yaani leo sijaona mwanamke mzuri yani baharini, mchikavu kama wewe. Yani sijawahi kuona mwanamke design kama yako, si unajua? Mimi pia nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kunipa mwanaume mzuri kama wewe, mwanaume mwenye fikra, mwenye uelewa. Kwa hilo tunajisifia wenyewe. Wow. Tavimba mtaa mzima. Sawa. Marahaba, jambo. Shukrani. Marahaba, mambo vipi? Poa. Dada Jasmine, nina mzigo wako. Mzigo wangu? Ndio. Mzigo gani?
Uwa. Mlete. Dogo, fresh nenda. Poa nkwe. Kumbona mizigo yako usio? Hapana mume wangu. Hapana kati mzigo umeingia sasa hivi. Toko umeelewa tofauti. Yasmini. Mtu mzuri na kusifia uongo, kumbona mambo yako usio? Hapana mume wangu, mimi sina mambo yote. Huyu nani? Ndio ule mtu nilokuambia siku zile. Nani huyo mtu, nani ajulikani au? Ni Mbembe mume wangu. Mbembe au sio? Kwa Mbembe ndo analeta vibarua, hii ndo mizigo yani. Mnapeana mizigo, mna mizigo ambayo nyinyi mnapeana. Hapana mume wangu, lakini sisi kwambia kitu kila kitu kuhusu yeye. Baby njoo China mwembe pale pale by Mbembe. Lakini mume wangu usinifikirie hivyo. Nishakueleza kitu chukua kitu kuhusu Mbembe. Mbona usinifikirie tofauti? Mbembe. Ah, kwa hiyo ndo nakusumbua sumbua uongo. Mbembe. Ah. Mbembe hujui kama kuna wake wana watu wao au sio? Unajikuta yeye ile mvinje. Sikia, shapata wazo hapa chapchi hapa. Unajua kabisa si hatuna hela. Alafu mshamba amejileta. Yaani mshamba kaingia choo cha kike. Hapo choo chenyewe cha maroboti. Yaani unaingia choo cha kike afu cha maroboti. Watu ambao wameshapagawa waelewi yani. Si unajua? Sikia, wewe mkubalie. Hamna, mimi wangu siwezi kufanya hivyo eti. Uwezi vipi sasa? Mimi si ndo nakupangilia misondo. Mimi si ndo nakupa sheria zote. Nishakwambia mkubalie. Alafu digili tu chali. Yule mwenye mtoto mdogo tu ule Mbembe. Yaani kwangu mimi asumbui yani. Asumbui yani, yule mfano wa tambalala deki yani. Tunamdikia alafu mwisho wa siku anatoboka. Sikiliza, mkubalie. Wewe toka hapa baridi, naenda hapo Mwembeni freshi. Mwembe gani kwanza? Oh, hapo chini kaka. Wa chini hapo mlikutana vipi? Nilikuwa natoka dukani kamkuta pale. Ah, ndo akakuletea shobo. Shobo dundo uongo. Anaita zile shobo. Sikiliza, wewe shuka, bonga naye, maliza naye kila kitu, yani afu mpange refu lishi, yani usionyeshe dalili yoyote kama kuna utofauti wowote yani. Wewe fika, bonga naye, chonga naye, wewe mwambie nimekubali. Alafu sasa kuja kukubali, njoo naye geto, mpangie sheria hizo. Hapana mume wangu, mimi najua nakupenda wewe. Wewe unajua kabisa si hatuna hela. Alafu mshamba tu anakuja huyu, mtoto mdogo tu, nyangao tu hapo. Yaani huyu hapa kimada tu, mtoto mdogo tena mzuri tu. Mchumba kabisa huyu. Tunaishi hivi kinyonge, akati mshamba kaja. Sikiliza mchumba, mimi nakuelewa, naitikeli na kila kitu mama mtu. Alafu naamini kabisa hujawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Nakuamini. Unaniamini au mimi uniamini? Nakuamini mume wangu. Nimekupangilia misondo 26 zinaongea namba chafu masesela. Hatupendi kucheka na mkuda. Wewe sikia, sogea. Songa hadi pale alafu msongesha hadi hapa. Unaelewa? Hii kesi inaimaliza mwenyeji kwa juu. Yule mshamba na mboli ana kila kitu. Yaani digi lichi hali. Hawezi kumfanya kitu kibaya. Nifanyeje yule mtoto mdogo? Nafanya nini sasa? Wewe kabuiti afu ujue bi sheria zangu. Wewe msomea kesi ya kibaharia, kesi ya kichizi. Kichizi, kichizi. Si ndo machizi. Tunapenda kuishi na machizi. Yaani si wenyewe machizi afu tunaishi nao machizi. Simfanye kitu. Wewe songa. Alafu ile digi lini achie mimi. Mzo kutunga sheria na sheria zangu tayari zishaka kichwani. Namteka yani ule atakubali show. Masesela wote hivi sheria. Niahidi kama utamfanya chochote. Wewe nenda mamtu. Kibampani sheria. Changamkia tenda sasa. Hii unalinga. Ungekuwa sura una shape una ningesema kweli. Lakini vyote unavyo. Hatoki huyo leo. Muone mwenyewe nimesimamia show hapa. Sio nyinyi tuna ile sinye machitu shapagawa long time ago. Alafu la hii mto mdogo tu wanguja kutuletea siki dampa. Sio nye machizi, hafu tushaka na machizi.
Poa. Nipata ujumbe wako, nimekuja kusikiliza. Jasmini, mimi kilio changu ni kile kile tu. Nakupenda sana Jasmini. Na naona chenga zinakuwa nyingi. Ni sawa, lakini mimi si nikwambia na mume wangu. Ni sahihi, lakini mimi sioni kama ni tatizo. Sawa na mume wako, lakini tayari mume wangu umeshakupenda wewe. Na nakupenda na maanisha. Mimi naamini hapa kijijini kuna wanawake wengi sana na ni wazuri kuliko hata mimi. Wewe mimi na mume wangu, kwa nini usimfuate mwanamke yote ambaye ana mtu kamtongoza kuliko mimi ambaye na mume wangu? Kwa tunasumbuana sana, ukaniambia uwezi kuwa na mimi bila pesa. Usichojua mimi leo niko vizuri. Ha? Natamani leo tutoke, twende sehemu tukakae tunywe kama ni bia, tunapiga bia. Nikutoe au tu fry mpenzi wangu. Yote ni kwa sababu nakupenda. Ha? Kole uko vizuri? Because of you. Sawa mpembe, mimi nimekuelewa. Lakini mimi kiukweli nakupenda. Ile tatizo lipo kwa mume wangu. Kama unavyojua mimi na mume. Kumpokea mtu mwingine tukawa pamoja inakuwa ni issue kubwa sana. Alafu mimi nikiingia katika mahusiano na wewe, mume wangu akijua itakuwa tatizo kubwa sana. Wewe utamwambia kama unatoka na mbembe? Mimi siwezi kumwambia. Na mimi simwambii. Nani atamwambia au atafahamu vipi? Macho ya watu, kama unavyojua hapa kwetu, tumezungukwa na kila design ya watu. Kwa kila mtu ana maneno yake. Leo tunaweza kutoka tumeongozana mimi na wewe mpaka pale wakamfikishia mume wangu. Inakuwa tatizo. Ndio maana nikakwambia tutoke out, tutaenda pembeni kidogo na mji. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Pale nyumbani kwetu kwangu mimi na mume wangu. Naishi mwenyewe, mume wangu hayupo sasa hivi. Ana mwaka. Popa nimebaki mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba twende pale nyumbani, mambo yetu kafanyie pale, tumalizie pale, tuenjoy wenyewe burudani. Kwa nyumbani kwako hiyo ni ngumu. Ugumu unatoka wapi? Siwezi ingia nyumba ambayo yani mwanamume mwenzangu analala afu na mimi nikakae pale pale. Huo amani mimi nitakupa, sitakuwa na amani hiyo. Na ujasiri wao mimi sitakuepo nao. Labda cha kufanya, kwa sababu umesema unaogopa watu, tutoke sehemu za nje kidogo na hapa. Twende guest ya mbali, tukaenjoy, then tutakurudisha. Kutoka nje hapa inakuwa ni tatizo. Alafu uone kama tunakuwa tumesaidia hela, kwa sababu tunakapotoka hapa tutaenda kuchukua loji, tutalala, tutapumzika, tutalipia. Lakini tukiwa nyumbani hapa hatutoi hela. Tunaenjoy wenyewe, tutakula tunachotaka, tunaagiza chochote kile tunachotaka, tunaenjoy wenyewe pekee yetu. Tunaepuka gharama. Nielewe basi mamangu. Kwa nini unaogopa nini? Nimeshakwambia niko peke yangu. Wewe unachogopa nini? Kama unataka mimi niondoke basi. Ah, sikia basi, sikia. Basi sawa basi. Basi twende. Twende. Jisikie uko huru na amani kabisa. Hapa ndo nyumbani. Karibu sana. Asante sana. Ila. Na wasiwasi sana mwenzio. Wasiwasi wa nini tena? Nyumbani tena. Wasiwasi. Jamani. Tumeshaongea. Tumetoka huko kote tumeongea. Sawa. Hebu nipe uhakika kwanza wa usalama wa maisha yangu kwanza. Hapa usalama upo kutosha kabisa. Yaani kuhusu usalama hata usijali. Nakupenda. Na mimi nakupenda pia. Twende. Kuna kwa mwoga, tumetoka kote. Kwa hini umekula ng'ombe mzima mkeo shindwe kumalizia? Acha bali zako hizi. Thank you.
Hele ndugu yangu pesa unayo. Hata kulipia gesi tumeshindwa. Uogopi, unaenda chumba cha mwanamke unaingia ndani, eh? Unajiamini kabisa unakaa kwenye sofa. Alafu mke wa mtu. Alafu mke wa mtu. Yaani wewe daima utafanikiwa. Kiko ni kwa na mawazo sana. Eh wale. Sikilizeni, sikilizeni. Sawa tumesikia mkasa wake huyo hapo bwana na tunazidi kuendelea. Yeah. Lazima wote tusikilizane. Eh bwana. Lakini bado kidogo ya kwangu ni kubwa zaidi. Ya kwangu ni kubwa zaidi. Sasa. Eh bwana mambo ende. Ehe na wewe? Asante bwana. Mimi nimesikiliza mkasa wa bwana Kilangaso. Nimesikiliza mkasa wa Mbembe. Lakini nimejaribu kulinganisha. Mkasa wangu hauwezi kumechi na mikasa yao. Mimi bwana poa, inakuaje? Poa, eh? Unjue siku nyingi na kutafuta wewe. Kila nikikutafuta kwenye namba, hupatikani. Au ndo umenibadilishia namba? Acha unafiki wewe. Uona nitafuta kwa namba gani? Wewe kila nikikupa namba yangu unafuta, kila nikikupa namba yangu unafuta. Mimi katika maisha yangu sipendi wanawake wanafiki labda kama uko ujui. Na wewe ni mmoja wapo wa wanafiki. Sio umenielewa vizuri? Ushaanza. Lakini mambo yende. Mbona sekula ile hujaeka vizuri? Wewe nae. mambo ende. Na kusikiliza, sema shida yako. Mambo ende mpenzi wangu. Naam. Mimi sio kwamba sikupendi. Ndio. Mimi nakupenda sana tu. Na hata nafikiri unajua kwamba mimi nakupenda. Ila tu isipokuwa, si unajua babangu mimi ni mkali wewe. Yule mzee ni mkali. Na unajua kabisa mwendani huwa anatulinda sana. Ila sasa babangu leo amesafiri mambo ende. Mimi naomba mimi leo na wewe fanye chochote tu. Na kusikiliza wewe tunafanyaje? Tunafanyaje mimi na wewe? Sikiliza bwana nikwambie. Kwenye maisha yangu kama nilivyokuambia mara kwanza, sipendi wanawake wanafiki. Wewe ni mmoja wapo wa wanafiki. Na leo umefeli sehemu moja tu. Kwenye kumchinja kombe kunahitaji timing kubwa. Na timing kubwa, timing yake ni sehemu moja tu, anapotoa kichwa chake ndio unatakiwa umchinje hapo hapo. Lakini ushafeli unajua. Mambwende mpenzi wangu, hebu rudi basi kidogo. Tusikilizane Mambwende. Mambwende ndio jina langu, mchumba wangu dash dash. Unanitaka nini mwanangu hiyo? Ongea basi vizuri mimi na wewe tupatane Mambwende. Achana na mimi, uweze ukapatana na mimi vizuri kwa sababu washikaji zangu wameshaonshauri kwamba matumizi mabaya ya fedha ni pale unapokutana na mwanamke ambaye anakushauri mambo ya kijingajinga. Achana mimi wewe. Hao rafiki watu gani? Marafiki wazuri, marafiki wanaokushauri mambo mazuri, mambo ya maana ndio marafiki ambao unatakiwa kwenye maisha yako. Mambwende. Achana na mimi. Unaye misemo yake hata haiishi. Marafiki. Unajitia una msimamo. Mwenye msimamo utoke unaona toka. Mcheki mshati wake wewe. Yaani angekuwa kibonge wewe angetumiza sana hapa kijijini. Na Mungu naye kamfiti nisha kampa. Wewe mbamba na misivyo msimamo akichwani. Nio. Thank you.
hapa njiani dadangu, unalala njiani. Wewe unatakiwa ukalali kwako. Unalala njiani ili iweje? Imekuwaje kwamba ukalala njiani? Wewe kwangu. Hapa kwangu. Afu wewe nimelewa mimi nimelala. Umesema dadangu, unatakiwa ukapumzike kwako. Hapa sio ruksa, wala sio ruksa. Atatokea mnyama atakugonga hapa, umesikia? Eh? Tatizo nini? Bata. Tatizo ni bata, bata batani, bata. Bata batani? Sasa unatakiwa ukalali kwako, sio lale hapa kwenye mkoroshi. Hapa kwangu. Kwangu nimelala kupumzika kwangu. Wewe unakuja unasumbua sumbua nini? Jamani mimi. Mambo ende mimi, Mungu anipe nini sasa hapa? Anipe donda? Usinisumbue. Sasa ukishasikia mambo ende kaokota dodo kwenye mbilimbi ndio huku. Hapa nimeokota nimeokota dhahabu kwenye mchanga wa almasi. Mtoto kajira hiyo, mwali kajirewea, kajirewa chakari. Sasa ukisikia hapa naenda kujilia kujidagulia mambo yangu ni hapa. Huyu mtoto na naye kuanzia leo mpaka kesho kutwa asubuhi nikiamka majirani wote wanajua kama mimi na mwali. Sasa ukisikia mzigo na ngata ndo huu, huu mzigo umekaa kwenye ngata yake. Ah! Jamani watu wanaumbika bwana. Wanaumbika kwa watu walevi. Acha kuongea ongea mbavu wewe nipeleke nikalale. Nyanyuka mama. Sasa ukisikia majirani wote wanajua kama mimi na mwali ni hii. Kwa sababu mtoto kaumbika kuanzia hapa mpaka hapa. Afu mkoma moto. Ngoma moto kana afuga paka mtoto. Umeandaa hapa kwenye nini huo sielewi. Mtoto yau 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 yau. Yaani yau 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 vyombo kama huko nyuma kama vyote. Ah nyanyuka mama. Nyanyuka mama nikusaidie. Mimi ndo msamaria mwema. Ukisikia mambo ende msamaria mwema ndo mimi mama. Haya. Nyanyuka. Nyanyuka. Najibu. Mimi nimeoni wewe. Nembaka ni mimi wewe. Ah. Unaenda huku unakaa huku huku. Nani mali kwangu? Kwako unapaa. Naenda kwangu kupumzika kulala. Kwako sipajui, unatakao niambie kwako ni huku huku. Wewe nipeleke kokote nikalale. Eh. Haya makubwa. Haya kustajabu ya Musa utaona Farauni. Twende bana. Ah, twende. Sasa unaponiangalia hivyo yani kama nimebeba mzigo wa kuni. Angalia njia huko. Twende. Twende. Twende.
Pole sana Ise. Asante ndugu yangu chapoa. Si. Nini kimekusibu kaka? Wa Tanzania. Watanzania wabunu mbunu mpya. Watanzania wabini mbunu mpya utafutaji. Hiyo. Pole si. Watu wanajua kutafuta bwana. Watu wanatafuta bwana. Si. Watu kuwaona barabarani hivi uweze kujua kama ni watafutaji wa hela. Si. Kwa taratibu bwana nimeumia hapo. Ah, wabukukanda. Eh. Si. Kwani mkufanyaje maporini ukuja huku? Unapita na nyoka. Ndugu yangu huruma ameniponza, ndugu yangu huruma ndio ameniponza mimi. Nimemsaidia mtu kwa neno melala barabarani basi ndio hivyo imekuwa madakezi. Ah, kama mimi nilivyokusaidia. Eh. Yaani huu msaada mwingine wema wema uzaa nani haya madubasha. Si. Pole sana Ise. Pole sana. Watu wanajua kupiga mwana ndugu yangu. Ai! Watu wanapiga bwana. Kuna jamaa huyo ndo yani sura yake ilivyo kama mwa saa 4. Kanipiga ngumi hapa. Mwenzie nasikia tu mguu wa shingo mguu alo. Yule bwana mkapiga mguu wapi? Si. Mwingine akaja akanipiga makofi. Piga makofi huko na nikazambavu. Mbavu nikatulia pen chembe nikatulia. Sijakaa vizuri. Nikashangaa mkofi umekuja kama dosi la Van Damme na Alex hii nikazima kioo vu. Sielewi ndugu yangu. Haujavunjika mbavu ese? Sijavunjika ndugu yangu. Sehemu yote usikii maumivu? Yaani zaidi ya maumivu kwenye shingo, kwenye mguu wa shingo. Na huu? Ah, mguu kanipiga mtama tu. Lakini kwenye mbavu yaani kama nimekoa chungu. Si. Hadi hapa kichwani umebonyea kabisa. Cheki kama utosio mtoto. Poi natosha mwanangu natosha. Pole. Unajua kuiba. Mimi nichopenda wao ni mbinu zao za kuiba. Wamejua kuniibia. Wameiba bwana. Mimi nilikuwa na hela yangu maskini ya Mungu nikizi mambo yangu mawili matatu ya siku mbili tatu hapa. Wamenikombea. Tena wamesomba. Wamesomba kweli kweli wao bwana. Kwani wewe unatokea wapi? Ndugu yangu mimi nilikuwa natokea huko kwa mambo yangu ya ujenzi huko. Toka huko nienda nyumbani nikapumzike. Nakutana na kwa kisanga nilipokuambia. Maskini ya Mungu. Kila kenye kilikuwa kidogo cha kukizi mahitaji yangu. Wao bwana wamekwala. Yaani wamejua kukwala wao bwana. Lakini kinachoumia zaidi ni huruma imeniponza. Wanawake hao. Wanawake sio watu wazuri ndugu yangu. Kwani unakaa mtaa gani hapa? Mimi nakaa mtaa tatu hapa kutoka hapa. Hapo kina Kizanzige hapo. Pale bondeni pale. Pale kwenye kisima karibu pale. Si. Basi tufanye nikupeleke nyumbani. Watu wanajua kupiga. Yule mwingine kiatu chake kwa nani huko kwenye kashata huko. Zinakashata kama mabuti ya nani ya wanajeshi wale. Hivi kula uti la uso lile hata sielewi. Nipo ndotoka nimeondoka vipi? Sasa mimi zako zinanisaidia gambio. Ndugu yangu. Unashinda hata kukimbia. Kwenye kisu. Kisu, umeona kisu umewekewa kabisa kisu hichi hapa hichi. Unatokaje hapa? Afu kile kisu mara mwisho ukiona kwenye picha linaitwa nani? Ni Shadow of the Ninja. Kile kisu nimekiona ni Shadow of the Ninja. Kwa nini nikimbia naweza kukarushwa nikapigwa hata kwenye mgongo? Kwenye movie ya kihindi. Movie ya kizungu hiyo. Sasa hospitali hutaki kwenda? Unipeleke hospitali hapa kati duma kwanza sijapata. Nipeleke nyumbani kakando na maji ya moto. Afu mkutoboa mgongo. Hebu chukua kuni kwanza. Sio binadamu wa kwanza na unamsaidia mtu afu unasahau mzigo ule ubeba. Sio huruma. Twende bwana. Jamaa walikuwa na mapanga. Yaani mapanga walikuwa nayo. Mashoka. Shoka hawezi kuwa nayo. Yaani ukisema mapanga sasa unakona inakuwa bendera mtu yaani ya chama fulani hivi. Nilipata vizuri. Yaani wale pana bwana walikuwa na nani tu? Walikuwa na kisu kimoja hivi kimetokezea kama ulimu wa mtoto. Knife. Knife. Inaitwa sharp knife zile. Sasa ndio nikaekewa hapa karibu na kokoni kitoka tu. Unatoboka. Natoboka. Ndio hapo. Naifu hapa rosi ndio ipo hapa. Hapo ndio kwenye rofu kuna kolomelo afu kuna kitu kwenye kusofaga ndio kipo hapo. Hivyo ndio ilivyokuwa ndugu zangu. Yaani. Bwana pole sana. Asante. Bwana pole sana ndugu. Wangekuua. Bahati yako umekubali yani kutoa tu hizo hela. Hii unajua bora nyie. Bwana mkubwa, mimi nadhani kila mtu umeshaona kisa chake. Bado wewe, sasa hebu tuelezee wewe kwako ilikuwa. Mimi bwana nimesikiliza pande zote mbili nimeona bado haifui dafu. Bora nyie. Kwa sababu nimejaribu kusikiliza ya mikasa ya Ubungo na mikasa ya Tabata nikagundua kwamba the same story but different disaster. Jana baada ya kuachana na bosi kugawana zile pesa na bosi kutuambia kwamba ana bon voyage baada ya muda hatokuwepo kwao tujibalance na nikatoa msisitizo sana kwa vijana wote.
tujibalance. Sasa mimi kama mimi, eh, lazima kuna muda wa kujipongeza. Kwa hiyo kuna sehemu moja nikapitia kinongo. Si. Yaani shetani mbaya kweli yani. Ah. Kila ninapojaribu kuiacha hii pabu, lakini inanivuta kama kuna kasumaku fulani hivi. Eh? Kila hata hivyo umepata hela, kwa nini usipige hata moja bwana? Eh, kujistua akili kidogo. Hela ipo. Mambo lazima mengine yaende. We Kuzu. Nipo Kuzu. Kuzu njoo. Ah, faza. Wewe ndio upo leo hapa ubanda? Hebu kaa chini kidogo kwanza. Leo mimi ndio nipo hapa leo. Wewe ndio unauza ubanda leo? Mama yuko kwenye vikoba vikoba huko. Leo ndio kama ndio kuniachia hapa, mimi ndio nauza leo. Wewe ujue kama mdogo wangu, kama mwanangu, kila siku nakushauri, eh? Ndiyo. Maswala ya kukaa nyumbani hayatokusaidia kitu chochote. Lazima unitafute mimi. Mimi baba yako ni mtu ambaye ni contractor katika hichi kijiji. Ni mjenzi mzuri. Eh? Nakwambia njoo uje kufanya kazi angalau upate chochote kitu. Wewe ni mwanaume, mwanaume imeandikwa lazima atafute kwa jasho. Hiyo masuala ya kukaa nyumbani hayawezi kukusaidia kitu chochote. Nipo na kina Mbembe. Yuko pale Mambwende. Wale vijana wote nimwafundisha kidogo kidogo mpaka wamejua. Mimi mwenyewe pia nilifundishwa hivyo hivyo. Inawezekana lakini tatizo sina simu. Simu tatizo nini simu bana? Wewe nyumbani kwangu upajui mimi? Napajua. Unatakiwa uje nyumbani uniambie bana mimi nimekuja nataka nikafanye kazi. Lazima ufanye kazi. Hakuna ambaye amefundishwa ameenda sijui kusomea huko. Kila mtu tuna engineer tu. Mimi mwenyewe nilijua hivi hivi kwa ajili ya kuitwa. Sasa wewe nakwambia njoo utaki, njoo utaki. Wale vijana wenzako yule Mbembe, yule mwingine Mambwende, wote sasa wanafanya nao kazi. Leo wamechukua hela zao. Mama yako mwenyewe ametoka huko anafanya kazi, amefungua hicho kibanda na sasa yupo kwenye vikoba. Unajua mama yako naye anatafuta. Ndio. Sasa wewe una akili ya kutafuta. Utaambia nyumbani osha vyombo, pika, mwisho siku utatafutiwa mume. Da. Kweli mimi nakwambia. Bwana hebu jiongeze bwana. Wewe unanitafuta. Sawa, sawa. Hey, ukikutana na Mambwende ana hela. Ukikutana na Mbembe ana hela. Wote wako vizuri. Basi sawa. Niletee nani chingili ya buku hapo. Nisitue kichwa. Nia yangu ilikuwa sio kukaa sana, eh? Kwa ajili ya kulinda balance ambayo nilikuwa nayo. Sasa wakati dogo anaenda kabla hajaleta ile chingili yangu ya buku. Eh bwana akatokea binti mrembo. Hebu njoo kidogo. Kio na hilo na ujasiri. Ngoja kwanza nikamsikilize. Nakuja. Ah. Ah. Nikaongea lolote. Baba. Na hebu kaa kwanza. Eh. Sasa yule ni nani yule? Yule. Ah. Yule ni dada mmoja kaja hapa lakini ni mgeni. Anatoka huko mjini. Ah. Ana mtu yote anayejiona naye. Ana mtu yote lakini sema toka nizoea huwa anapita pita hapa anatokeaga huko hapa kwa mzee nani. Ah. Yeah. Mezoeana sio unajiweka una pale ndugu yangu. Ah, mna mimi najiwekaje wewe alivi hapa mimi nijiweke pale nawezaje kwanza. Ah, mtoto hatari yule. Mkali yeye, unaona mtoto mboka. Ah, sasa umwambie kama vipi aje kukaa hapa ili tuendelee kupiga naye nani kinywaji. Sema kuja kunywa yule. Ah, sasa sijaelewa lakini tu huwa akipita ananisalimia tu alafu anaendelea na shughuli zake ananyosha naenda hivyo. Kama anatumia kilevi chochote basi jaribu kumuita hapa nizungumze naye tunakunywa naye hapa. Ah, sawa sasa. Afu afu ile chingili usilete kwanza. Sawa. Sio tukaonekana wazee tukipiga ngumu. Fanya hivyo bwana. Fanya hivyo. Mtoto sio kumuuzi kabisa na zile nywele zile. Ukimuuzi ni rahisi kujinyonga. Ah, mtoto kama Beyonce kwenye Boys Mine. Rasta ni zile zile kila kitu yani. Wewe Kuzu? Naam. Mwambie mama yako hii nitapiga bati. Sawa, atamwambia. Sawa, sawa. Akirudi tu nitamwambia. Haya. Kuna shida kwani? Ah, hamna shida, lakini tumeenda. Ndio, ndio. No, dada, ukaka wewe anakupenda. Wewe mzee ana hela kinoma noma katika kijiji chetu hapo. Anaweza kutoa mali hata ng'ombe. Ndio unashangaa. Wewe kweli?
Ndio sawa, mimi nimekubali. Nataka nioe ndoa zangu. Kukubali? Mama. Alafu kuzu. Ukuta nataka nipige bati mimi, mwambie mamako. Sawa. Hela ya bati mimi ndo natoa, sawa eh? Sawa. Sawa, sawa, sawa. Karibu sana. Asante. Mimi naitwa bwana Mweupe, ni contractor na mjenzi katika hichi kijiji hapa. Unaona nyumba zote unazoziona hapa kumelembeka kwa majengo ni mimi. Kwa hiyo ndo unajenga hapa kijijini? Mimi hapa ndo najenga. Hata huu ukuta mimi ndo nimepiga. Tena nimempigia mamake yule bure kabisa. Bure kabisa umewajengea? Bure kabisa yani. Okay. Kwa sababu yule mamake ni rafiki yangu, nilimjengea bure. Hivyo nataka nimpigie na bati. Yaani nataka watu wakikaa kama banda la kuku wanatulia wanastay. Wakipiga vitu vyao yani vinaingia kwa raha kabisa. Basi vizuri. Unaitwa nani? Mimi naitwa Tula. Tula? Tula. Ah, nikajua zile tula za kuchuma hivi zile watu ambao. Na tula jina. Tula jina. Okay. Sasa, karibu sana. Kiukweli wewe ni mzuri. Yaani ulivyoingia tu pale unaona kuna mwanga fulani hivi umebadilika. Umebadilika yani kuna nuru tofauti na mara ya kwanza. Na umekuja kwa nani hapa na kipi kikubwa ambacho kimekuleta kijijini? Mimi hapa nimefikia kwa shangazi yangu. Ila nimekuja kufanya dawa. Si unajua masister du kule mjini sisi tunalogana sana. Kwa hiyo nimehisi kama nyota yangu imepungua hivi. Umekuja kupiga miti shamba. Huku sawa sawa masuala ya kujifusha nyungu na kuna waganga huku. Mimi mwenyewe na waganga wengine kibao ambao nawajua. Wewe fanya dawa na huyo jamaa. Sawa. Kuna mwingine wewe ukienda hapo unalowekwa. Yaani maji ya moto yanatokotea afu unadumbukizwa kwenye pipa hivi chwa. Ukitoka kila mtu anakupenda kama kuku jinsi wanavong'aa vile mtaani. Sasa unaungua? Huwezi kuungua kwa sababu si ni dawa. Basi huku noma. Yaani wewe unakuwa unapendwa na kila mtu, unakuwa superstar wewe. Lakini by the way ukiondoa vitu vingine vyote. Nahitaji sana kuwa karibu na wewe kwa siku mbili hizi, yani kula yako, vai yako, kulala yako, yote iwe juu yangu. Bado sijakuelewa, yani ukaribu wa namna gani? Ukaribu ule wa kikawaida, kwa sababu tunasaidiana, unajua, kwa sababu huko kwetu pia kuna bahari hapo, umeona tuna bahari, ile bahari ile inakujaga wazungu hivi. Sasa wazungu pia kuna connection tofauti tofauti nitakuunganishia kwa sababu mimi pia ni mjenzi wa meli. Meli waga najengaga mimi. Sasa una kazi ngapi wewe? Kama zote. Yaani mimi sinapoona kama ungaangano. Ukitaka maandazi, chapati, mikate, mpaka bia. Nataka tukalale yote. Leo? Sasa kuna mapema. Unajua kila kitu kinaanzaga kwa sababu. Hata chafu yenyewe na sababu zake afu ndo maana nakuja. Kwa hiyo kuonana mimi na wewe hapa nafikiri hakuna mtu mwingine yote ambaye amekutamkia hicho kitu. Mimi ndo nimekutamkia. Nina nyumba yangu. Ninakaa peke yangu. Kwa hiyo kuliko kukaa kwa sehemu nyingine, utakaa kwangu, utakula kwa hela yangu, utaishi kwa hela yangu. Kila kitu chako nitakifanyia mimi. Hiyo ulipoenda huko kwa mtaalamu nitakulipia mimi. Alafu umeniambia uko single, si ndio? Sasa mbona umejifunga hapo kidoleni? Hii nimevaa kwa ajili ya kinga. Kinga? Unajua sisi wanaume ambao tuna hela man tusamboi hapa kijijini, wanawake wanatusumbua sana. Kwao kama kinga tu ili tusisumbuliwe. Lakini mimi mwenyewe sinilivo niko single kabisa. Sawa, nimekuelewa. Na mimi nataka tulale wote. Nakupenda. I love you. Sawa, lakini mimi nakunywa. Unakunywa bia? Usinione mdogo mdogo hivi, nakunywa mimi. Nani kuzu? Lete bia tano hapa na mimi tano na wewe chukua tatu hapo, usije kutubuguzi. Sawa? Basi wana, mambo yalienda vizuri sana. Yaani mukide mukide. Tumekunywa pale, stories hapa na pale, mtoto anatabasamu na nini? Na jinsi anacheka. Mtoto anazidi kuwa mtamu kama Beyonce, sometimes namuona alishakiza na anabadilika badilika kama Rihanna. Ila ni msifu ule mtoto bwana. Yule mwanamke ana kichwa kizuri cha pombe, halewi. Unajua mimi mfukoni nina balance ya kutosha. Kwa hiyo nikawa najaribu kuingiza hela yangu kinguvu ili halewe, niweze kufanya mambo yangu kiurahisi kwa uhuru. Lakini bwana halewi.
ikafika mpaka mida mibovu, mida ikayoyoma, tukasema vipi tunataka kulala. Kweli tukakubaliana tunataka kulala. Mambo ya kujidevela. Mambo ya kuondomola tena wazee wa mabonjoaji na mimi ndo mzee wa mabonjoaji. Tukafika mpaka lodge. Tukaenda kulala. Lakini bwana ilipofika asubuhi sasa. Shaibiwa. Unajua wewe kisio chako cha kitoto ni kama wale watunzwa vitabu. Yaani unajua story yako unavotuelezea. Yaani ni bora hata mimi na Mambwende kuliko wewe na Mbembe. Yaani story zetu zinachekecha. Yaani na mama ni bora nyie kuliko sisi. Mimi nasema hivi, story yangu ni bora nyie kuliko mimi. Kwa sababu gani? Ndio maana nimecheka sana. Kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kuibiwa kizembe. Sijakabwa, sijapigwa, sijafanya kitu chochote. Lakini huyu hapa sijui amefanya nini, huyu amefanya nini. Wewe hapa ndio hivyo. Kila mtu hapa ana story yake. Lakini mimi ndio story yangu ya kwanza kuwa bamba. Ndio maana nimecheka. Kwa maana nasema bora nyinyi. Sijui umeelewa? Ni mjinga wa kwanza mbutwai mwenyewe ndio mimi hapa. Umeelewa? Sasa nasemaje? Hiyo nimecheka mpaka naona mbavu zinapanana. Sisi hapa wote sasa hivi hatuna pesa. Na tumekuja hapa maskani kwa ajili ya kufuatilia tamaa moja mbili tatu za kupata hela, lakini bosi hajirudi leo yake. Kila nikiangalia hapa sidhani kama leo dili itapatikana. Na bosi ambaye tumeshikilia kazi yake amesema ameondoka mpaka atakaporudi na ijulikane kwa muda wake. Tunaishiji ndugu zangu, wadogo zangu, vijana wangu. Sasa unajua wewe ndio mpanga mipango na haya madili yote ndio unatengeneza. Sasa wewe ndio kutupa njia bana, tunafanyaje ili tuweze kupata pesa? Nataka nifuatilie kule alimashauri kule. Ushajengwa tayari lakini kuna tenda havyo. Futa hapo chini. Kaka mzembe mzembe ma. Vipi na bosi, mbona ghafla sana? Bwana kusema kweli, balaa lililonikuta jana nilivuachana na nyie. Balaa zito kweli bwana. Sasa ukisema matatizo bosi, sisi wenyewe hapa umetupata matatizo. Kila mtu ana tatizo lake. Hivi unavyotuona hakuna hata mmoja mwenye 100. Tumekaa tunaomba bosi atokee jamani, angalau tuzungumze, tukashinda tutawezaje tena sisi kupata hela. Yaani bora wewe. Mimi naweza nikasema bora nyie. Unajua jana nilivotoka pale kuwakabidhi kazi, nilivofika nyumbani sasa. Nimefika mpaka nyumbani, kufika tu. Thank you.
kuwa mtu unafanya ujinga. Ujinga unaofanya katika nyumba yangu. Ni upumbavu aina gani huo? Kitu gani unajikosa hapa katika hii nyumba? Mpaka inafikia watu mabarabarani wanakuzungumzia wewe, wanzako wamekutengenezea hadi magrupu ya WhatsApp kwa ajili ya kukusema wewe. Kitu gani unakikosa? Una maisha mazuri. Kila unachokitaka unapata. Kijora unapata. Sijui mshono umetokea nguvu ya mapana unapata. Zimekuja nywele za Zushu umeweka. Wanawake, kwa nini unakuwa mtu wa ajabu kiasi hicho? Yoranda, bwana wewe tulia bwana, wewe unakosa lolote. Mwana makosa ni huyu Kisirani Wajada. Wewe ukijifanya unaojua ule, si tunaojua huu. Huu hapa hakuna kitu chochote hapo kilichojificha, kile kitu kiko bayana. Bwana wewe kijana, wewe hodari bwana. Bwana ondoka. Ondoka mbele ya macho yangu. Pita uende bwana, sina vurugu na wewe. Wewe hauna shida, wewe hauna makosa bwana. Pita uende zako bwana. Wewe ndio ulioniambia unapenda wanaume wenye vitambi. Nikaifuga mifuta katika tumbo, nikawa najinywa miji supu, sinywa maji ya moto, sifanye mazoezi ili mradi tuendane na mali tulizokuwa nazo. Ulikuwa unaniambia naonekana mali zangu kama za msukure. Tuna mali nyingi lakini sina kitambi, nimekondeana, watu watasema mali za uchawi. Leo hii mke wangu nimekuwa mnene, nimepata kitambi kizuri. Unatoka hapo unaenda kutafuta kijana aliyokuwa mwembamba. Mimi umeniacha. Kitu gani unachokikosa? Manake tena utataka kunitukanisha hapo. Nionekane mtungi jogoo. Niko vizuri. Najiongezaga mwenye juu kwa juu, napigaga mahari kasusu. Niko vizuri. Shida nini unayoikosa katika nyumba hii? Hapana mume wangu, mimi nilala vibaya. Mimi yule nimesoma naye mwenzako je kunisalimia, mna kingine kinachoendelea. Wewe mwanamke mbaya sana wewe. Wewe una ubinadamu. Unanifanyia ujinga uliokisiri. Jumba hili unaingiza mwanaume katika jumba kubwa. We mbaya. Mbaya Yoranda, mbaya mama. Sasa tulia nikuonyeshe ukenge. Hapana. Kuanzia sasa hivi sio mke wangu, nishakuacha taraka tatu. Na unaondoka kama ulivyo, sitaki uchukue hata mtandio uko ndani. Kimpango wako na maisha yako. Atakuja demu mwingine mkali kuliko wewe. Ya bwana ukiingia ndani na kuua, tunaona mavazi. Na kunyonga ufu. Bwana, wewe una woga? Una jalaba unakuja kushika joha, tia joha hii. Unajisamee mume wangu, sirudi tena. Bahati yako, sina kibali cha kumiliki mabomu. Ningechukua bomu, ningelimeza kama panado, alafu ningekuja nikakukumbatia, tungefilia mbali. Wote wawili. Naomba nisamehe, sirudi tena. Wewe, takupiga na mundu. Bwana, wewe unakunifanyia ujinga uliokisiri namna hiyo? Ngoja nijitekenye kidogo alafu nipate furaha bila hiyo naweza hata nikajiua. Unaoga? Jumba hili unafanya ujinga wa namna hiyo? Wewe mwanamke, leo ndo nimekubali. Hata umchukue, umtie katika friji, ujaze ruku, bado mwanamke ataharibika. Kila kitu kipo, ving'amuzi vyote vya dunia vipo. Nimekuruhusu mambo kibaya unaangalia. Alafu bado unakuja unanifanyia ujinga. Wewe, bwana wewe. Kaa mbali na hili jumba. Mungu nisikie, nisijinyonge, bora nijitekenye kidogo niweze kufurahi. Kwa hiyo bwana,
Mimi niseme kitu kimoja, kwa sababu dhumuni ilikuwa ni kuijenga ile nyumba, na nyie pesa mmepoteza hamkutaka, yani mmeibiwa, mmefanywa madhira au vipi bwana? Mimi nataka niwahakikishie kuanzia sasa hivi nitawagaia hela nyingine, alafu baada ya hapo tutatoka mguu wenu, mguu wangu mpaka katika jengo tutalijenga usiku na mchana mpaka litakapokamilika. Yes. Safi. Safi. Anifungulie ni mlango. Yes, safi. Ufungulie mlango.